hivyo na maisha mnaonaje? Ah, maisha yetu ni magumu sana kwa sasa. Yaani mimi kadi siku zinavyozidi kwenda ninaona bora na jana. Na siku ya pili rafiki yangu nashindia mimi. Mjini pale wametoa tangazo tu tuwe pashe. Kwa taarifa yenu sawa. Nimeongea na kiongozi jana tukasema kwamba hata wao hawajui. Nimekutana na waziri wa mikopo. Nimeongea naye akasema kwamba hata wao hawajui yani. Hawajui tutasaini lini wala hawana taarifa zozote. Tuambie tutulie mpaka kuna matatizo yametokea. Tulie mpaka pale hapo. Wewe vijana vipi? Oi. Shikamoo. DJ boy. Eh, DJ Mosha dume la nyani. Neno nganga. Kwa mwenyewe kaka. Fresh. Kubwa lao. Mama naenda. Mambo na songa na vipi? Mbona mmekaa kaka sarasara cha? Njaa hizo. Nabetoka hapa mjini hamtaki kujishughulisha. Kivipi yani? Mjini jiniazi. Ehe, hebu msikizeni, msikizeni. Ndiko wani? Jini ya sikiliza. Hii kuponi. Ticket. Eh, kuponi yani. Nimekata. Yaani miezi mitatu iliyopita. Eh? Yaani huwa ni kila siku nakula nayo pale. Kivipi yani nakula nayo? Kivipi yani sikuelewi. Hiyo hapo ninachukua ga. Chakula naenda kuipasi naweka kwenye kitabu yani. Sisi kunje kunje. Kila siku nakula hivyo hivyo. Acha. Yaani hivi hivi nyewe mshamuelewa anachomaanisha. Mshamuelewa hebu huyu yani huyu yani yeye anaonekana ni tapeli pale. Sio na tapeli, ujini azi. Ndio ujini mwenyewe. Unaona ujini? Hapo ndo ujini azi. Haiwezekani kuponi moja ukate mwezi mzima unakula kwa kutumia kuponi moja. Wewe ndio leo unafanya hivyo. Sasa mwanishi gani anakuwa jamani? Kwa hili sisi tunakuripoti. Ah, nakuwa yani tunakuripoti. Yani tunakuwa nani? Mwanishi alikuwa anakuwa sana unafanya hivyo. Yani yani alipokuwa. Yani ndio tunakuwa kwanza kwa hili. Yani ndio tunakuwa kwanza. Eh, ndio sana mwizi. Kwa hiyo mimi niacheni nikamue chai hapa.